kilingia mchanga kwa Liverpool. Kwa nini? Walishindwa mabao mawili kwa sufuri dhidi ya Everton. Ilikuwa ni mechi ya ligi kuu ya England. Na ilikuwa ni derby ya Merseyside derby. Ukiangalia uga wa Goodison Park na uga wa Anfield kiukweli uko karibu sana. Na ndio maana wakipanga mechi, iwapo Liverpool wako nyumbani, Everton wanakuwa wako ugenini. Iwapo Everton wako nyumbani, Liverpool wanakuwa wako ugenini. Kwa nini? Wanajaribu kuepuka kule kutofanya msongamano mkubwa kukua eneo lile la Liverpool. Na hapa najaribu kuangalia kocha wa Liverpool atakuwa anaondoka mwishoni mwa msimu. Lakini atakuwa anaondoka amewacha nini? Kila ambacho ana uwezo wa kufanya ni kumaliza ndani ya nafasi ya tatu. Mechi zingine Wolverhampton walifanya kweli, wakashindwa na Bournemouth bao moja kwa sufuri. Crystal Palace nao ikaishinda Newcastle United mabao mawili kwa sufuri. Everton nimeshaizungumzia, waliinyuka Liverpool mabao mawili kwa sufuri ndani ya mechi ya derby ya Merseyside. Manchester United kiukweli kidogo pia nao wanyukwe na Sheffield United ambao kiukweli inaenda kushuka daraja hadi ligi ya Championship, lakini wakaamka. Na nitasema kiukweli, tangia weekend jana Manchester United wamekuwa na bahati sana. Angalia mechi ya kombe la FA dhidi ya Coventry, walikuwa wanashindwa, lakini dakika za mwisho ile bao la Coventry likawa limetolewa, ikawa ni mechi ya mulio sasa kwa matuta ya penalty, ndio Manchester United wakatia maguu yote mawili ndani ya finali ya kombe la FA, na watakuwa wanakipiga dhidi ya Manchester City ikiwa ni derby ya Manchester ambayo itakutana ndani ya kombe la FA finali yenyewe. Lakini hiyo jana ndani ya ligi kuu ya England waliweza kuishinda Sheffield United mabao 4-2.